Hello, habari ya weekend. Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba nilielezea pesa yote inayoonekana kwenye variable balance kwenye hii system mpya ambayo tumeianzisha. Variable balance ndio CB ambayo unaweza kufanyaje ukatoa. So hapa nita withdraw. Tabonyeza withdraw and tutachagua nchi. Okay. Tanzania. Tutachagua M-Pesa. Kama hapo unavyoona ananiambia kwamba pesa yangu ni CB 10,580. Ambayo ndio iko kwenye interest ambayo inaweza kutoka kwenye available. So unachofanya hapa naandika hapo 10,500. Yeah. Hivyo. Hapa pia imeshanipa convert kwamba nitapata kiasi gani, ni 185,000 na mia ngapi? Nitabonyeza namba ya siri. Namba ya siri. Okay. Na confirm kama hivyo. Sawa. Withdraw successful. Kwa hiyo hapa ninasubiria muamala wangu ufanyaje? Utiki, then niwaoneshe. Lakini kipindi inaendelea kuniwaelesha nguvu ya available. Nafikiri umeona nguvu ya available. Available balance inatoa pesa yote ambayo utakuwa umedeposit afu ikazalishwa kama faida kwenye interest. Ukideposit pesa, available balance inakuwa inapata uwezo wa kuchukua faida ya kwenye interest yako and then kukutolea bila kualika, bila kufanya chochote. Nafikiri hapo sasa mmenielewa. Kwa hiyo yote ambaye aliwekeza juzi, kipindi nimesema ndio inaanza, akawekeza masaa 24 yamepita na ana kiasi ambacho ni minimum cha kutoa, anaweza akafanya hiki tu sasa hivi na akatoa. Pesa yote inayosomeka kwenye available balance inaweza kutoka bila shida yoyote. Kwa hiyo hapa itakuwa pending, then ikikamilika nitawatumia muamala.